Mtazamaji wa Watema Madini TV, ni kukaribisha tena katika kipindi chetu, kipindi cha Goldie Sunday, kipindi kinachokujia kwako kila Jumapili. Tunasemaga kila Jumapili tuko hapa hapa kwa ajili ya kumsema Mungu na kuyatangaza yaliyo ya Mungu. Hiyo ndio kazi yetu kubwa, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kupita kwenye akaunti zetu zote kama Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia kama Watema Madini. So mimi nakusizidi kuwa pamoja na sisi, zidi kukaa hapo hapo ili uyajue ya Mungu mengi. Na hiyo ndo kazi yetu. Hatuna jambo lingine. Na nisiwe muongeaji sana. Leo hii niko na mtumishi wa Mungu. Atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani, kwa sababu mimi nisiwe muongeaji sana. Atasema yeye. Na mimi hata mwenyewe ukimuona utamfurahi, utasema kweli leo hii tunapata madini. Sijui nianzie. Anzia hapo hapo. Nimepewa uhuru. Uhuru. So, kwa majina yako kamili, kabla hatujaanza kwa majina yako. Yeah, mimi kwa majina naitwa Caleb Mwanjoka. Yeah, hayo majina yangu. Caleb Mwanjoka. Caleb Mwanjoka. Yeah. I say, kama alivyosema, naitwa Caleb Mwanjoka. Tuanzie hapo. Yeah. Caleb Mbaya anafahamika, yani kwa Mbaya anafahamika kama na. Ya, kwa Mbeya, kwa sababu ni mzaliwa wa Mbeya, lakini pia nimekuwepo Mbeya mjini hapa, tumezaliwa actually hapa na kukulia hapa. Yeah. Na maisha yote ya mpaka levu ya kitumishi tuko Mbeya. Sana sana ukiuliza, kwa Mbeya ni mtu wa praise and worship. Yeah. Na manaki katika field ya music sana, yani church music na maeneo ya namna hiyo sana. Wow. Ya. Tutaelewana tu. Kwa wale wenzangu na mimi mnaojikuta mnajua, mwe mnaenda kwa wazee. Sawa. Baba, yes. Watu wanakuita wewe ni pastor. Yeah. Je, wewe ni pastor? Ya, mimi ni mchungaji, lakini ni mwanafunzi. Sijaingia kabisa kwenye field ya kuchunga kanisa. Yeah. Lakini ni kiongozi mzee wa kanisa, lakini ni mchungaji kwa sababu niko pia kwenye shule ya kichungaji. Ya kichungaji. Nafanya sasa hivi degree ya theolojia. Wow. Ya, kwa hiyo naimalizia degree yangu ndani ya miezi mitatu inayokuja mbele. Oh. Kwa hiyo wanaposema hivyo bado hawajakosea sana. Ni mchungaji mwanafunzi. Yeah. Utaziona tuweke mazaka, yani ni mtu friendly pia ambaye anaongea. Wewe ufalme wa Mungu na mambo mengi. Sawa sawa. Yeah. Nisicheze ngo za mbalimbali. Sawa, karibu. Tuanzie hapo. Zabiu za sifa. Yeah, yeah, yeah. Yeah, zabiu za sifa ni huduma ambayo kwa sasa ina miaka 10. Na actually mwaka huu, mwezi huu wa 7, tarehe 28, tutakuwa tunatimiza miaka 10 ya huduma. Kwa ni huduma ambayo imetembea katika miaka 10 tangu kuanza, lakini ni huduma ambayo Mungu aliweka mzigo ndani yangu miaka 10 iliyopita. Na nikisema sana sio miaka 10, miaka 10 ni kama ya kuanza. Lakini kwa kuwa ni wale watoto church boys, unajua ukisema church boys ni wale watoto wa kanisani, wanaona muziki unavyokwenda. Kwa miaka nyuma tulikuwa tunajaribu kuangalia watu ambao wanatuinspire hasa Ulaya na vitu kama hivyo. Yeah. Kwa kuna watu wanaitwa kina Ronkeno, wakina Donny Mweni miaka hiyo. Yeah, okay, walikuwa okay. Na programs zao wanazozifanya kama ministry ambazo, yeah, kiukweli katika wakati wetu kwa hatuna picha ya hizi huduma zinaitwaje, lakini nakumbuka kuna kitu kwa inaitwa integrity music. Walikuwa wanatumia wakina Ronkeno waimbaji wa Ulaya. Sasa baadaye mimi katika miaka ya 2001 na 2002 tulianza kufikiria na kuanza kufikiria tu, siku moja na mimi nitakuwa na kitu kinaitwa integrity music. Yaani unawaza vile vile, yeah, na kuandika vitu, unasema nakuja kuwa na timu ya music na nini, lakini haikuwa pase. Lakini baadaye nikajikuta moyoni mwangu nimeanza kushawishika kutengeneza kitu ambacho miaka 10 iliyopita sasa mpaka kufika sasa ndio tulianzisha huduma. Nilianzisha za huduma za biu za sifa. Okay, so wewe, yeah, ndio mwanzilishi. Yeah, mimi mwanzilishi. Na actually katika kuanza nilianza na rafiki yangu anaitwa Robert Maona. Kwa hiyo alikuwa ni sehemu ya pamoja tulipokuwa tumeanza. Lakini, wow, mimi ni mwanzilishi na ndio kiongozi wa huduma hiyo. Kwa msingi wa zabiu za sifa. Za sifa, yeah. I see. Yeah. Sawa, sawa. Kwa takribani ya hiyo miaka, sasa tuseme 10. 10. Yeah. Ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo? Changamoto hazikosekani. Tena ni nyingi, kwa sababu moja ya changamoto unakutana nayo ni huduma za zabiu za sifa ni kitu wanaita interdenomination.
God is Sunday. Ni huduma ambayo haitegemei kanisa moja. Kwa hiyo makanisa mbalimbali, watu wa madhehebu mbalimbali wako huru kumtumikia Mungu ndani ya huduma hii. Kwa changamoto unayoweza kukutana nayo ni namna gani ya kufanya miongozo ya huduma ikae katika namna ya kuwafanya watu wote mkae pamoja. Pamoja na hiyo ni changamoto. Yeah. Lakini pia katika hilo tunaweza nikasema tu kwamba ni interdenomination kwa maana hiyo, lakini msingi wake imetengenezwa kwenye kitu wanaita Pentecostalism, yani imekuwa registered kwenye mifumo ya Kipentecost, yani inasimamiwa kama kanisa, kama huduma ya Kipentecost. Mm. Lakini sasa ina uhuru na ruhusa watu wote kutumika. Sasa hiyo ni changamoto ya kwanza. Mm. Ambao unaweza kukutana na watu ili waweke kwenye kikapu kimoja. Yeye anasema kule kunia mamoja. Kunia mamoja. Cheza na lile wazo lako kwa kama hapo sasa. Na kama unavyojua wote wameokoka. Yeah. Wote wanampenda Mungu, lakini malezi pia yanatofautiana. Sasa unapowaleta hao watu pia ukae nao kwenye huduma moja, hawawi rahisi kama wangekuwa ni watoto wa church moja. Yeah. Kwa hiyo wanakuwa na tofauti, lakini unajitahidi kama kiongozi kuhakikisha mnakuwa mna nia moja kama uliosema. Mm. Lakini changamoto zingine ni mambo ya finance ambayo nafikiri vijana wengi watakubaliana na mimi. Mm. Kwamba ndio moja ya changamoto ambayo huwa inatokea sana kwenye huduma kama hizi, kwa sababu ukitaka kufanya jambo fulani unawaza hela, unaacha. Kwa hizo ni changamoto, na nyingine ambazo zinaweza zikawa ni za kimaongozi zaidi. Yeah, I say. Yeah. Miaka kumi sasa. Sio swala dogo. Yeah. Na hiyo ruta zaidi kubwa unakutana, kuna wale watu unakuta ni wajuaji sana. Ndio. Unakuta unampelekea wazo. Yeah. Anatoa nje. Yeah. Unakoelekea mzee siko kabisa. Tendo kukutana vijana kama sisi, hey, tunabisha hata tuelewe kilikotoka mzee huko unakopeleka. Yeah. I say. Yeah. Kwa hiyo hiyo tarehe 28 mwezi wa 7. Ndio mwezi wa 7. Mwezi wa 7. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi wa 7 sasa ni miaka 10 ya huduma, ambayo ni tukio ambalo litaambatana. Kwanza ni ibada ya shukrani. Yeah. Lakini pia tumeona tufanye live recording. Oh. Kwa kukurudisha tu nyuma ni kwamba tulipokuwa tumeanza mpaka leo tunasema miaka 10. Mm. Ni ile kuanza kufanya kazi za duza sifa kama kufanya recording. Mbeya hapa ndio ilikuwa live recording ya kwanza kabisa Mbeya hii iliyofanyika, iliyowasha lights miaka hiyo 10 iliyopita. Wow. Yani ilikuwa kitu kipya kilichoanza Mbeya. Kwa Mbeya family walitoa. Yeah, yeah. Tutaelewa. Na leo siri zimefumuka. Yeah, kwa hivyo kwenye field hiyo ya recording. Mm. Ilikuwa ndio imeanza hivyo. Sasa hivi tunataka kufanya kitu kipya cha live recording ambacho sasa unajua ulimwengu umeshatembea miaka 10. Hata ukiziona zilizopita miaka 10 mpaka sasa kuna gap fulani limeshatokea. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu ambacho ni live, kitafanyika katika ukumbi wa Tugimbe pale, ukumbi mkubwa wa Simba Hall. Mm. Siku ya tarehe 28 mwezi wa 7, hakuna kiingilio, ni bure. Eh. Watu wote tunawakaribisha, itakuwa ni jioni usiku. Tutafanya ni overnight. Eh. Yeah. Ngoja nipokute kiatu changu. Waheshimiwa, tuta viti vya mbele pale. Yeah. Kwa kiingilio hamna. Kiingilio hatuna. Hiyo ni bure kabisa. Yeah, ni kiatu chako tu kama ulivyo. Jamani, mimi ndo nitakuwa pale mbele. Yeah. Kwa hiyo naomba tusisumbuane. Yeah. Kwa hiyo issue tu ni nauli yako wewe tu na pale kufika. Ya kabisa, kiukweli. I say, hiyo imekaa yani. God is Sunday. So unatuahidi nini kwenye hiyo? Mambo makubwa, lakini jambo kubwa naloahidi ni kutembelewa na Mungu. Yeah. Kwa sababu ibada hii ni ya kumshukuru Mungu. Kwa hivyo tunachokitegemea ni mtembeleo wa kimungu. Na kwa kuwa hatufanyi show kama vile kwamba tunaenda tu kuonyesha sasa sisi ni wakina nani, tunachosema cha kwanza tegemea mtembeleo wa kimungu. Lakini pia kama uko kwenye field ya music, tusiwe waongo wala tusikudanganye. Yaani tegemea kufurahia music, kwa sababu kuna mtembeleo wa kimungu, lakini pia kuna kitu cha ubora ambacho ni cha lazima tukiconsider sana. Mimi ni mwanamuziki pia, ni professional musician. Lakini pia ni sitaki kusema mambo mengine huko, lakini mimi ni mkuu wa chuo cha muziki. Oh. Kwa hiyo najaribu kusema kwamba muziki
hatutaki kuweka kama tusiroalize tu. Tuseme kwamba Roho Mtakatifu atahudumia lakini watu mnaopenda music pia mtaenjoy. Mm. Yaani haya mawili yote yataenda pamoja. Ah, nilikuwa napitia kwenye account ya Instagram ya Zabiu za Sifa. Kuna kauli moja hivi ulisema. Ndio. Tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025 mimi acha niseme leo. Yeah. Muziki Italia. Italia ya. Sawa sawa. So una sema hebi yani unatufundisha nini kuhusiana na muziki? Kwa sababu tukikuchukua zaidi, tukikutoa kwenye upasta wewe nimekitazama kwa masuala ya muziki na uko vizuri. Okay. Na naamini ni ofisi yako nilipokuwa sijaichunguza zaidi kwamba ina dini na masuala ya live recording. Yeah, kabisa. Na chuo cha muziki kipo. Chuo cha music. Kipo. Yeah. Yeah. Ah. Kipo. Okay. Kwa hiyo unaongea na unaongea na mtu sahihi kwenye muziki. Tujipange hapa. Okay, na do re mi fa so la ti do. So unatufundisha nini hapa? Yeah, of course ni kujua tu kwamba muziki sio jambo la bahati mbaya. Muziki katika kanuni ya maisha ya kawaida, muziki ni sehemu ya kufanya uponyaji kwenye maisha ya mtu, lakini muziki inaweza kutumika kubadilisha na kufanya turn around ya vitu vingi. Ndio maana hata katika movement zozote tunazisikia duniani zikiwa ni movement hata za kutafuta uhuru, tunatumia muziki. Kwa muziki ni media ambayo ni very special katika maisha ya mwanadamu. Na sina muda wa kuzungumza sana, lakini tunaitumia kama therapy pia kwa ajili ya kufanya healing kwenye maisha ambayo ni ya kawaida, psychological na situation zingine. Kwa ni niseme tu kwamba field ya muziki sio ya bahati mbaya, ipo na Mungu mwenyewe anaitambua ni ya muhimu sana. Yeah. Ndio kuna kauli inasema, sikumbuki ulisema ni nani alipigiwa kinanda afu sisi jaye. Unaweza kusema ile pale. Yaani unaweza kuirudia ile. Of course inafahamika kwamba Daudi kama mfalme alikuwa ni mwanamuziki. Na alipokuwa anapiga muziki, alipiga muziki wakati Sauli akiwa katika field zake na mambo yake ya kawaida. Lakini kadiri alivyokuwa anaendelea kama mfalme, alipopigiwa muziki akafumuka, pepo zikamtoka. Maana yake Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya music katika uelewa na alikuwa na ushawishi mpaka kiwango cha mfalme kufumukwa pepo. Maana yake alikuwa alipata healing kimsingi. Alipata uponyaji. Kwa hiyo nazungumzia tu hapo ni kuelewa kwamba muziki una impact kwenye maisha ya mtu. Kama mfalme mwenyewe alitambua na actually walimshauri Sauli kwamba kuna mtu anaitwa Daudi mtoto wa Yese, so anaweza akaja akafanya kitu ambacho kwako kikawa ni uzima. Na actually akasema mleteni huyo kijana ni yupi. Kakaja ka Daudi, kijana tu wa kawaida, lakini alikuwa ameshaelewa kitu ambacho amekibeba. Na kimsingi Daudi alibeba huduma ya muziki ndani ya moyo wake. Wow. Kwa kisha beba kitu kisha kuwa nacho, kukideliver ni kazi rahisi sana. Kazi ngumu ni kuachia kitu ambacho huna. Yeah. Kuachia kitu ambacho huna huwa hakina impact. Kwa mimi na timu yangu ya Dhabihu za Sifa, actually music tunayo. Kwa kuiachia sisi kwa watu, wafalme na watu wengine wakaenjoy, wakamwona Mungu, kwetu ni kitu ambacho tunaona ni very possible. Kwa sababu tumekibeba. Wow. Yeah. So Dhabihu za Sifa ina washirini ina watu wangapi? Dhabihu za Sifa ni ministry ambayo sasa hivi ina watu wengi, na actually tunaweza tukawa kwenye field ambayo tuko ndani ya mkoa kwa idadi labda fulani ya kama watu 50. Lakini bado watu wako nje ya mikoa, walikuwepo kwenye miaka fulani, wengine wameenda kwenye kazi na shule, walienda wakaishia huko. Lakini bado ni members wa Dhabihu za Sifa. Lakini pia Dhabihu za Sifa ina watu tunasema partners, watu ambao wanatushika mkono, wanatuunga mkono katika kutuwezesha hata jambo hili. Partners hao wapo. Ya wapo na wana support katika kufanya maandalizi makubwa hiyo. Kumbuka hakuna kiingilio, lakini pia tunaandaa jambo ambalo linatumia millions of man. Kwa hiyo watu hao partners wanatoa sadaka zao, na wenyewe sisi tunahesabu kama ni sehemu ya huduma kama dhabihu. Kwa hiyo nikisema katika watendaji wale, labda unaweza kukadiria watu 50, 60, 70, lakini kiukweli ukija kuinclude na partners ambao ndio washika mkono, ndio watu wanaotuwezesha, ni huduma ambayo ina watu wengi. I see. Yeah. So mimi ni kwa kukuangalia. Ndiyo. Ni mtu ambaye kiukweli ni mtu ambaye wewe ni mfano wa kuigwa. Nashukuru. Tukukubwa. Kwa kumalizia. Asante.
Wale wanaokutazama, unajua kuna watu wengine hata kukusogelea wanaogopa. Japokuwa wewe uko hambo, lakini ile mtu unajua kuna ile kusogelea mzee ni kibalo. So ni labda ni kunisaidia mimi na wale wengine wanaotutazama. Ndio. O ni kitu gani ambacho unaweza kutushauri sisi vijana ambacho wewe kimekufanya mpaka ukawa hapo hapo ulipo na mpaka umezidi kuwa hivyo, yani unazidi kwenda. Unajua kuna wale wengine tu wengine kuta ameanza kitu ndani ya miaka miwili mitatu kimekufa, ndani ya miaka mingapi kime. So wewe hiyo kwako umeiweza vipi? Okay. Na mpaka sasa hivi una God is Sunday. Ya nashukuru, la kwanza tu naweza kusema ni neema ya Mungu. Wow. Na neema ya Mungu ndio inayotubeba. Sio kwamba wakati mwingine tukosei, sio kwamba wakati mwingine kuna vitu ambavyo ufanyi una uko perfect. Kuna wakati unaweza kukosea, lakini kubwa ni kujitambua unapokosea uko kwenye track gani. Lazima ukae kwenye reli. Unajua umekosea, lazima ujue namna gani ya kutengeneza na Mungu. Tunajifunza hata kwa Daudi, alikuwa akikosea anachokumbuka ni Mungu. Sasa vijana ni kwamba wana nafasi, ukikosea kutengeneza na Mungu ni muhimu sana, kwa sababu ukiipa nafasi huduma kwanza alafu kamweka Mungu baadaye, lazima hautafika mbali, utaishia njiani. Na ndio maana Paulo anasema kwa Wakorintho ile sura nafikiri ni ya pili, Wakorintho wa kwanza nafikiri sura ya pili mstari wa kwanza, anasema hivi, mtu na atuhesabu sisi kuwa ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo alikuwa anafuta ujinga wa watu kuwa na perception kuhusu haba vijana kwamba hivi kijana ni nani. Akafuta ile, akasema let them account us as a servant. Kwa namna gani watu wanatu account? Unawatengenezea mazingira ya kukuona wewe ni mtumishi. Lakini anazungumza wabeba siri za Mungu. Kwa siri za Mungu sisi vijana tunazo, tunaweza tukazibeba tu vizuri. Kikubwa ni kujielewa tuko wapi. Ndio maana Paulo akamwambia Timotheo, mtu asidharau ujana wako, uwe kielelezo katika kila jambo. Kwa hiyo usikubali mtu akudharau, lakini kuwa kielelezo. Kwa najaribu kusema tunaweza vijana, na vijana wanaweza wanaonitazama, wakati wengine wengine wananifuatilia. Ninachokisema ni kwamba tengeneza maisha yako na Mungu, lakini jitahidi kuwa kielelezo, na Mungu ana nafasi, anatamani kututumia, na tunaweza tukatumika, kwa sababu sasa hivi kiukweli kijana ni mtu anayepata upana wa mawazo mengi. Lakini anaweza ukisha kaa katika malezi fulani na kuwa makini, basi unaweza kuwa mtumishi mzuri kabisa mpaka future yako ikakaa vizuri. I see. Mimi naamini tutarudi wakati mwingine. Nashukuru sana. Tutarudi wakati mwingine, kwa sababu tunahitaji kukaa na wewe, kwa sababu kuna madini mengi hapa tutakiwa. Nashukuru sana watema madini kwa kweli. Nimewakubali kwa namna ambavyo mnatumika. Kwa hiyo na huduma yenu ni njema kama vijana pia. Ndio haya ambayo tunayasema. Ni sehemu ya utumishi pia. Big up sana. Tunashukuru. So baba, kwa kumalizia, mimi nikupe free. Zungumza chochote. La, nashukuru. Chochote cha kuzungumza, kwa kuwa tuna tukio linalokuja mbele yetu ambayo itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 7 pale Tugimbe Mbeya, ukumbi mkubwa Tugimbe Mbeya. W za Sifa Ministry itakuwa inafanya live recording, lakini ni ibada maalum ya kumshukuru Mungu. Watu wengi wa Mbeya tunawakaribisha, na wengine waliopo mikoani karibuni, wekeni tiketi zenu vizuri, kama ni ndege, mabasi, hoteli, karibu tufurahi pamoja. Ni tukio kubwa la kihistoria la miaka 10 ya huduma, na tunategemea Mungu kugusa maisha ya watu kwa tofauti. Wengi wameahidi watakuwepo viongozi katika serikali, viongozi katika dini, na huu utakuwa ni mwanzo mwingine wa huduma kuelekea kwenye fezi ambayo Mungu ametukusudia. Mungu awabariki sana. Huyo ndiyo baba karibu amemaliza hivyo. Mimi ni nani hata niongeze? Mimi siongezi lolote hapa. Siongezi lolote, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na kupita kwenye account zetu zote, hilo litakuwa la muhimu sana, lakini na mimi nikazie pia. Wewe mkazi wa Mbeya unashindwa nini? Location umeshatajio, Tugimbe. Ni nauli yako, tuafu uzuri Mbeya, tunasemaga buku tu. Ushafika sehemu ya tukio. Tumfurahie Mungu kwa pamoja. Amen. Imekaa vizuri sana. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kushiriki pamoja sisi. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Subscribe, comment, like na share Watema Madini TV.